all the ghettos around the world. Like this. Get a fabulous joke. What are the children saying? Brand Motari, hii timu yetu yenye tumejenga hapa inaitwa Sport United, but ubaya ni ile hatuna coaches. Talent tu ilikuwa tukicheza ball. Football ungeza nipeleka mbali. I believe inside that I can't be. This like could be a ball and chain if you let yourself get caught in the game. I had some friends who dressed for dough, but I don't intend to go down that road. Sangira, kuna miaka 12, naishi hapa Kibich na 42, na nachezea Intercup. Ball pia inanisaidia, juu matime kika camp home hivi, kuna marafiki wale wabaya, wanafanya wa join kwa group mbaya. Sasa hii football inanikeep busy. Challenges tuna face ni saa zingine tunataka camp train, au unadisha hata kitu. Hiyo na camp, na train hata mkutupu, hatuna boots, socks. Hata mkienda kucheza game, hamna jezi. Majina naitwa Max Spencer Mwalo. Mimi ni mkaji wa Kibira. Timu yangu inaitwa Kibira Interpid. Na challenge tuna face kwa mpira, hatuna viatu, tuna uniform, tuna socks. Na hata hii uwanja tunachezea mpira si yetu. Tunatoka mbali sana kuja kiezo kwa mpira. Nilikuwa nikicheza football, niende nje kaa nicheze timu kaa ya Manchester. All about those stereotypes. Take this life and turn it around. The sky's the limit. I will be the night. Ain't no stopping me. I'm a ghetto child. And at the end of my end, I'll be singing this ghetto song. I believe.